kabla niingie mambo ya mlima, nataka nijibu huyu mwalimu. Yeye anakuja kusifu hapa Raila. Na hao walimu tumewaona wakiwa maandamano. Na Raila ndo ako ndani ya hiyo serikali. Mbona hiyo serikali haijasaidia hao walimu? Yeye mwalimu sahii anaenda kuretire. Na Raila ako hapo, mbona Raila hajawahi msaidia? Hajawahi msaidia. Ameenda. Mimi nakwambia mwalimu, wacha kuchanganyikiwa. Wacha kuchanganyikiwa ukisifu hii serikali. Hii serikali imekandamiza wa Kenya. Hii serikali yenye unakuja kusifu kwa sababu ati wewe ni diehard wa Raila. Wacha nikwambie, wewe endelea kukua diehard wa Raila. Wewe hata safari na yeye enda AU. Nimetoka hapo. Ile kitu nataka kusema hivi. Eugene Wamalwa aliambia Gashagwa, ukiona kichwa cha mwenzako kinanyolewa pia chako kitayarishie maji. Sahi Gashagwa ndio huyu anapayuka. Sahi Gashagwa ndio huyu kimemramba. Sahi Gashagwa ndio huyu anasema ametolewa hata kwa WhatsApp group. Sahi Gashagwa ndio huyu anatembea akipigana hata mpaka na Sakaja. Hey, hawa. Wacha tukwambie Gashagwa, tumekuona na Gakuyo. Huyo Gakuyo nakwambia mnaenda kuanguka mapema. Maana hakuna mahali mnaenda Gashagwa. Hao wanakudanganya, wanakudanganya bure. Wao hata kwanza sahi kwa ground huko, huko hata wale wenye ulikuwa na hao, hao ni wenye ulikuwa umenunua, ulikuwa umewapatia pesa. Itakuwaje unajiita kiongozi na unaenda kununua maguns ambayo wako na mapanga na marungu na unataka kuwa rais? Hiyo si poa. Hiyo ni rais mgani huyo? Rais wa kubomoa na kuharibu taifa. Tumekataa. Tunakuambia Gashagwa, ile kitu yenye iko wewe unajaribu, wewe ndo mmoja ulikuwa unasema ati wewe ndo unaenda kukua kingpin wa central. Leo tumekusikia hivi majuzi ukisema kingpin wa central ati sasa ni Uhuru. Kwani Gashagwa umechanganyikiwa? Uko double minded? Umekosa kujielewa? Leo unaongea hii, kesho unaongea hii. Nimesikia ukisema ati utaenda kuambia watu wako ukweli. Ukweli gani? Ukweli ni ile unatoka unaenda. Unatoka unaenda. Hey, hawa. Hautakuwa tena hapo hivyo. Maana Gashagwa, acha nikwambie, ile kitu nye kiko tumeona umeshashindwa. Na mwenye ameshindwa huwa anaondoka na anaenda. Na sahi tumeshaona hata uko mlima. Tumeona wamechagua mwingine Kindiki. Mimi hata nashangaa ni nini inaendelea huko. Kwa hivyo Gashagwa lako haliko tena. Wazee wameshaamua. Wewe Gashagwa hautakuwa kwa serikali. Mimi nakushangaa Gashagwa. Umeitisha citizen kwako. Hata una aibu kwa macho za Wakenya kusema ati Ruto amekutoa kwa WhatsApp. Ati sijui nini. Gashagwa, acha nikwambie bwana. Wewe ni kiongozi mwenye umechanganyikiwa. Hata ukipatiwa uendeshe hii taifa, hii taifa itachanganyikiwa kama wewe. Maana hakuna mali unapeleka Mkenya. Wewe ni ule unapotosha watu. Unajaribu kutumia maneno ili usiki kitu inaitwa sympathy vote. Nakwambia hiyo makosa tulifanya wakati wa Ruto. Ruto akakuja akalia mbele zetu, tukaanza kuona ni kama anateswa na Uhuru. Kumbe hii ndio tabia inaendelea. Sasa Gashagwa pia anataka kutumia hiyo step. Sasa wacha nikwambie Gashagwa, Wakenya wameshachanuka bwana. Yes. Wakenya wamefunguka macho. Wakenya usifikiri watakuhurumia. Wewe pambana na hali yako. Wewe rudi kukua dio, anza kumwaga changaa. Yes. Anza kushika watu kwa mtaa. Unasikia? Sahi alikutukutaki Gashagwa. Si alikuwa anaonea Raila yetine. Wewe Gashagwa tunakuambia, ukakuja ukasema ati wewe Ruto akiwa nje, wewe umeweka security wapi? State House. Ulishangaa vile Raila aliingia hapo. Tunakuambia Gashagwa, wacha kuchanganyikiwa. Wacha kuchanganyikiwa. Hii sahi hauna bahati. Wewe na Gakuyo mnapiga hapa Sakaja. Ati sasa Gakuyo ndo akuje, ndo unataka ati yeye ndo akuja kwa governor hapa Nairobi. Hiyo haiwezekani bwana. Haiwezekani Gashagwa. Unapambana na Ruto. Nilikuambia na sitachoka kukuambia. Kupambana na Ruto ni kama kupambana na nini? Ni kama kupigana na punda, kubishana na punda kunyamba, utapasuka msanda bwana. Eh, hawa. Utapasuka Gashagwa. Hakuna mahali unaenda bwana. Sisi wacha tukuambie kama wa Kenya. Tumekuonea 18 na tumekusoma Gashagwa. Uko na Ukikuyu ndani yako. Yes. Wewe ni mkabila. Kabisa. Hakuna mahali utapeleka hii taifa. Wewe uko na ukabila mwingi sana Gashagwa.
ukabila ndo uko nayo kila saa murima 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 kila saa murima enda Nyanza ufanye campaign uone kama watu watajitokeza. Enda Western ufanye campaign uone kama watu watajitokeza. Wacha hiyo nyume enda hapa Nairobi ati kwa sababu umeenda umeokota magunzi. Hii mambo na magunzi tunajua bwana, tunajua mambo na magunzi. Wacha tukwambie Gachagua, hii wakati yako imeshaisha, imeshaisha. Hata ukijaribu, hata ukijaribu kutafuta favor kwa Ruto, already ishaenda. Na ikienda imeenda. Tunakuambia Gachagua, ile kitu mimi wacha nikuambie Gachagua, ninaona mnabishana na Ruto. Unabishana na Ruto. Kama Ruto akiwa nje, akiwa ndio deputy president wa Uhuru Kenyatta, aling'ang'ana na akang'oa mpaka hiyo serikali ilikuwa mpaka na atuoli ndani. Leo hii ni president. Je, Gachagua, wewe ni chawa tu kwa Ruto? Wewe ni mate kwa Ruto bwana. Wewe ni kama mtu aruke juu na avune maembe. Ruto atakuvuna bwana, atakuvuna kama matawi bwana. Wacha tukuambie Gachagua, hakuna mahali unaenda, na hii tunakuambia for free. Tembea kama juzi, kama Sunday zimepita kadhaa, ulikuwa hapa Embakasi, mbona huku kanyaga Jakaranda? Kama unasema wewe uko na numbers, ungekuja hata hapa Jakaranda tukuheshimu. Wacha tukuambie Gachagua, ile kitu yenye iko, mambo yako imeisha, na mambo yako inakuwa tu ni kusaulika. Wewe Gachagua ulikuja ukasema ati hii serikali ni nini? Hii serikali ni kampuni. Shareholder. Sasa shareholder wako imeisha. Shareholder wako imeisha Gachagua. Imeisha. Wewe ulikuwa unafayuka, Ruto anakuangalia. Ukiona kobe ameinama, jua anatunga sheria. Ruto alikuwa anakuangalia. Anasema Gachagua, ukae ukijua mimi ni kobe natunga sheria. Na wakati ndakuja kuachilia sheria, Gachagua utakuwa impeached, utakuwa nje. Mimi na support sana Kimani Ichung'wah. Na Kimani Ichung'wah wameona kweli hauna uongozi. Ukiona wabunge 50 wamekuja against mtu mmoja na wanatoka mlima, lazima mjiulize huyu mtu ako na roho gani? Huyu mtu anapeleka wapi wa Kenya? Huyu mtu kama watu wa kwao ndo wamemuona, na sisi wa Kenya mbona tusiunge ile kitu inasemwa? Kwa hivyo Gachagua, mimi nakuambia hivi Gachagua, hauna bahati. Nilisikia ukisema ati Gachagua alikuwa anasema Uhuru alituambia Raila ni mzuri. Sasa bosi wangu Ruto amesema Raila ni mzuri. Sasa hata mimi Gachagua anasema Raila ni mzuri. Sasa ndio umeona uzuri wa Raila Gachagua. Bwana, ila wakati ukoona uzuri wa Raila, alikuwa na muonea 18. Ulikuwa na muonea 18. Yes. Wacha tukwambie Gachagua, wacha kukua double minded. Wacha kukua mtu mwenye yani hauna msimamo. Hauna msimamo. Lazima mtu awe na msimamo. Gachagua, tunakwambia lazima uwe na msimamo. Nikimalizia, mimi nimekuja kuona kuna huyu jamaa anajiita Morara. Morara atinasikia ameanzisha sijui kampeni ya kuzunguka Kenya mzima. Wacha nikwambie kuna vitu zingine. Chwali, ati unapata ati Morara anazunguka Kenya mzima. Nilishangaa sana. Morara anasema ile pesa ameibia wa Kenya yote amerudishi. Wacha nikwambie, unaona Sakayo, wakati aliona Yesu aliposhuka tu chini, alienda akasimama akasema, narudisha hata wenye nimewaibia mara 4, nimerudia zaidi ya mara 4. Kwa hivyo Morara, wewe rudisha mali ya Mkenya yenye unajua uliibia wa Kenya, tunataka uturudishie. Na sisi tuna demand, sisi hatukubembelezi, tuna demand mali yetu ulituibia, pesa zetu tuna demand turudishie. Hakuna tumbo ya kumbo kwa sawa. Afiti fiti ndugu.